Unakuwa podo Bwana tuna Wapendwa katika Bwana asubuhi ya leo na wakati kama huu naomba tujikabidhi mikononi mwa Bwana ila kila anapoenda mtu atanguliwe na nguvu akafunikwa kwa damu ya Yesu. Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama binti huyu kwa maombi haya leo Baba kamponye ukampe nguvu na binti huyu anapoondoka kwenda nyumbani Baba kamtanguliwe kamfunike kwa damu ya Roho Mtakatifu apate kufika salama nyumbani kwake ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Amina. Amina. Mama mchungaji yupo wapi? Usijali. Usijali. Labda kapata fedha za dharura. Sasa mpendwa, kwanza safari yako inakwenda vizuri. Amina. Na nikualike tu siku ya Jumapili uje kanisani tufanye maombi pamoja. Nitafika baba mchungaji. Amina. Ubaki na amani ya Bwana. Mungu akutangulie uendako. Amina. Barikiwa. Asante. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Yule ni Amina. Mel. Mesa kuniambia ulienda wapi? Unajua ndaula nikatoka ndo nikaenda kuna mtu alikuwa ameniita hapo. Lakini mke wangu, ni katikati ya kweli ya maombi. Unatoka kweli. Ndio na tu yani bahati mbaya. Haya, mimi sina neno. Lakini hujafanya vizuri. Nisamehe. Ah. Wes kan ndani. Sawa tawia. Ndio bwana. Sawa ninakuja mfano sijai. Baba, msamehe kwa kuwa jua litendalo. Makubwa. Haya vipi kwa vimba vya watu? Nikuulize wewe, ulokuja kugonga mlango wa watu asubuhi asubuhi na shida gani? Ha? Wewe, eti ni chumba changu eti? Hujui hilo? Unachekesha kweli wewe dada. Sasa kama ni chumba chako mbona mimi niko ndani wewe uko nje? Uoni utofauti hapo? Hivi unajua vizuri. Aina faida yote hata kutaka kukujua mimi. Wewe sema shida yako nini? Nikusaidie basi. Nisikize nikwambie. Tena nisikilize kwa makini sana. Kama ulikuwa unijui, mimi ndio Rachel. Na huyo awala yako, mimi ndio namfuga. Hichi ni chumba changu, tena nimeipia kwa hela ya kanisa. Nielewa ninachokiongea. Nimechukua sadaka, nimekuja kumlipia huyo mwanao wako chumba. Afu leo mnaniambia nini wewe? Usinichanganye nakwambia. Wewe koma kuniita mimi mbwa, mimi sio mbwa. Kumbe mshanza ulikuwepo. Wewe ni mbwa. Wewe unajiona nani? Unajiona nani? Wewe ndiye mbwa. Mbwa. Yaani wewe, wewe ni mbwa. Huyu naye ni mbwa. Wote mjibwa. Unasemaje wewe? Kuhusu nini? Unasemaje? Ana kuhusu. Tabua, tabua. Oh my god. Mungu. Dunia imenifunga. Ulicho kama ningekusikiliza. Sizani kama kinikutelo nikuta. Nimemkosea sana Mungu wangu. Nimekukosea sana mume wangu.
Na ungu. Ashma pike mungu si pepria yako. Yidu mena mungu pia. Mke wangu, nungu sinirie mimi. Ilie nafsi yako mwenyewe. Manu mentenda zambi mimi baka mungu wako. Na hilo jicho. Mungu nilikuwa na mwanaume mwingine nje tofauti na wewe. Oh my God. Niliibana sadaka. Mungu nilimuona mie. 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 Sipenda kutengenzi. Nenenda kwa ya mwanamu. Nime mkuna kwa ya mwanamu ya mwingine. Tani. Ona nipigo. Mungu nimepigo. Zina mwanamu. Nisame Mungu. Mke wangu, unajua maandiko matakatifu yanasema hivi. Ukisoma ile wa Korinto wa kwanza, ile sura ya 6 mstari wa 18 unasema, ikibieni zina. Maana kila mwanadamu atendaye dhambi atenda nje ya mwili wake. Lakini yeye yule afanyaye zina, yeye atenda dhambi juu ya mwili wake. Hivyo wewe umetenda dhambi juu ya mwili wako. Yafaa utakaswe. Usijali. Usilie sana, tutakwenda kuombea. Kwa sababu ulianguka katika dhambi. Mungu yeye ni Mungu mwenye kusamehe makosa ya wanadamu. Anatujua sisi viumbe dhaifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo anazoneti. Sama mke wangu kadondoka sana. Yamkini kafanya mangapi? Hata kujua. Yamkini katenda na mangapi? Kila pando uliopanda kwenye mwili wake. Iwe pando la washerati, pando la malaya. Nenda kumua katika jina la Yesu Kristo anazoneti. Yes. Pokea waraka. Umetenda mangapi? Yamkini, mefanya zinada wangapi. Nenda kufuta za mizako kuanzia leo. Kuanzia unyayo. Paka utosi na chiria. Fire! I command in the name of Jesus.